Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Bwana ameonyesha kwetu, na wazi umesikia ingilio ya kipindi. Ni kipindi neno na maombi kinacholetwa na Pastor Kakule Piri Gilbert. Ni kweli tumepewa neema ya kuona siku ya leo, tarehe ya leo. Ni kwa neema mpendwa, tunaendelea kuishi nguvu ya mtu wala akili ya mtu ama usujaa wa mtu ama cheo ama miskle ya mwanadamu. Kama tunaishi ni Mungu ameruhusu tuendelee kuwa hai, tuendelee kuwa tumeona asubuhi ya leo. Kwa hivi mimi na wewe tunayo deni ya kumshukuru Mungu, kumwambia asante, kumwambia merci kwa kazi kubwa ameitenda kwangu na kwako msikilizaji mpendwa. Hivi acha tushukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa mema yote tunayotutendea. Kama tunaishi ni wewe, kama tuko hai ni mapenzi yako. Ni nani kama wewe, Mungu muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana? Wanadamu wanapita, watu wa heshima wanapita, wenye majina makubwa wanapita, bali neno lako linadumu milele. Bwana, asante kwa yote tunayotutendea. Merci kwa yote uyatendayo siku zote tuapo leo. Asante kutuokoa, asante kutufanya watu wako. Bakia Mungu, maana uko mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunamshukuru Mungu ambaye ni mwema na mwaminifu, ambaye anaahidi na anatimiza. Anasema kitu na kinakuwa. Hivi tunaendelea kushukuru Mungu wetu kila siku itwapo leo. Tuko na somo nzuri ambayo mpendwa inasema kuwa rafiki. Kuwa rafiki ya Mungu ama rafiki ya Mungu. Katika Biblia tunakuta watu wawili ambao Mungu aliwaita rafiki zake katika Agano la Kale. Tunakuta wa kwanza ni Abrahamu, wa pili ni Musa. Kuwa rafiki ya Mungu ni kiwango ambacho tunaweza kufikia. Nafikiri kuna somo yetu tulioifuata na wale walio kwa siku zilizopita. Awali tuliendelea kuonesha ya kuwa usiseme bongo ya kuwa unampenda Mungu. Na ndani ya somo ile tulionyesha mpendwa ya kuwa si wewe unayejiita rafiki ya Mungu. Mungu ni Mungu, anastahili kuogopwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa, kwa sababu kiwango cha rafiki, kuna wale ambao wanafanya mizaa na rafiki ama wanabishana na rafiki. Lakini Mungu, hata kama anaweza kusema yeye ni rafiki ya Abrahamu ama rafiki ya Musa, Mungu ni Mungu wa kuogopa, ni Mungu wa kuabudu, wa kusifu, wa kutukuza. Pengine rafiki yako unaweza fanya naye mizaa, mnafanya discussion pamoja naye, lakini Mungu si hivi. Hivi katika somo yetu hii tutaona kiwango gani Mungu anaweza fika kufanya rafiki, kuita rafiki yake. Na ninataka ungetamani Mungu afikie kiwango ya kukuita rafiki yake. Ni kitu kizuri sana kufikia ile kiwango, Mungu akuite rafiki. Katika somo yetu inayosema usiseme bongo ya kuna mpenda Mungu, Yesu yeye mwenyewe naye alisema katika Yohani 15, akasema sitawaita nyinyi tena watumwa, kwa kuwa mtumwa hajui anayoyafanya bwana wake, lakini nitawaita nyinyi rafiki, kwa sababu yote niliyosikia kwa Baba yangu niliwajulisha nyinyi. Ukisoma 16 nasema hamkunichagua mimi, lakini mimi niliwachagua nyinyi, nami nimewaweka nyinyi muende na mzae matunda. Muende na mzae matunda. Huyu ni Yesu aliyepandisha wanafunzi kufikia kiwango
ya kuwaita rafiki, hata waita tena watumwa. Ni kweli wapendwa, sisi sote ni watoto wa Mungu, lakini kwa sababu linasema watu waliompokea Yesu wanapewa nguvu ya kuitwa wana wa Mungu. Lakini usibakie katika kiwango cha kubakia mwana. Ni kweli unaweza kuwa mtumwa, mtumishi, lakini inabidi tufikie kiwango cha kutuita rafiki. Nasema katika Biblia kuna wawili walioitwa rafiki za Mungu. Wa kwanza ni Abraham, alafu na mwingine ni Musa. Tunaposoma kitabu cha Yakobo sura 2, Yakobo sura 2 shairi ya 10 na Yakobo sura 2 shairi ya 23, Jacques chapitre 2 verset 23 inasema nini? Shairi ya 10 ya 23, maandiko yale yatimizwe. Abrahamu aliamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki ya Mungu. Abrahamu aliamini Mungu, naye ikahesabiwa kwake Nasema maandiko yatimizwe. Abrahamu aliamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki ya Mungu. Abrahamu akafika kiwango ya kuitwa rafiki ya Mungu. Nasema wale ambao Mungu aliwaita rafiki, wa kwanza ni Abrahamu, wa pili ni Musa. Alafu katika somo hii tutaona jinsi gani Abrahamu aliyofikia kiwango Mungu amuite rafiki. Hata Musa Mungu naye amuite rafiki. Kuna hali ambayo unaweza kuonesha, alafu Mungu anaweza kuwa saa mwenye anakupenda. Ni kama wazazi, unapozaa watoto wote unawapenda, lakini kuna mtoto ambaye unampenda zaidi kwa sababu anakutuliza, kwa sababu anakupendeza, kwa sababu anakunyenyekea, kwa sababu anakuheshimu. Alafu kulingana na jinsi anavyoendelea kunyenyekea, kukuheshimu, na kuna mtoto ambaye anakuwa mzigo kwako, siku zote anakukwaza, siku zote anakuletea mizigo, anakupa kulia. Alafu na kwa Mungu ni hivi, hauwezi kufikia kiwango cha kuitwa rafiki ya Mungu. Kitu ya kwanza inaomba kwanza uwekee Mungu tumaini. Abrahamu alitumainia Mungu. Tumaini ni zaidi ya imani, kwa sababu wakati fulani imani inaweza shuka, wakati fulani imani inaweza punguka. Ndani ya somo utaelewa kuwa imani inaweza punguka, lakini mtu aliye na tumaini, mpendwa, tumaini inabakia pale. Tumaini unabakia katika mshimamo, hata uone, hata usipoona. Pengine kuna ahadi uliyoahidiwa, alafu hauione wala haitokee, lakini unajua aliyekuahidi ni nani, aliyesema na wewe ni nani. Ni ile kiwango Mungu anataka. Hata maisha yetu, kwingine Mungu amekuahidia mtoto, lakini haupate mtoto. Unaamini aliyekuahidia, alafu mtu aliye na tumaini analiangalia neno la Mungu katika sehemu zote, katika vipindi vyote anajingoya. Mtu aliye na tumaini anajingoya kwa kuweza ama kwa kupokea kwa utimilifu, hata katika hali ya nje inayoonesha wala haionesha hata alama ya kuona kuwa kitu kinaweza wezekana. Alafu ndani ya somo tutaweza kuelewa kisi kiwango gani Abrahamu aliweza kufikia Mungu kumuita rafiki. Vile vile kuna Musa ambaye aliitwa rafiki. Tunaposoma ndani ya kitabu cha Hesabu, Hesabu sura yake, nasema kitabu cha Hesabu sura yake 12, ukianzia shairi ya kwanza. Mungu alikuwa sana apendelea Musa sana, hata alimkashirikia wakati Miriamu aliposema juu ya Musa. Mungu alikashirika wakati waliposema, kwa nini Mungu anaendelea kusema na Musa kwa hali kama na hii? Wakati Musa yeye tu ndio Mungu anasema naye namna gani? Wakati Musa naye ameoa mwanamke. Miriamu na Haruni walisema Musa ameoa mwanamke Mkusi.
tena Mungu anaendelea kusema naye. Inaonekana kama ni upendeleo. Mungu alikashirika kwa nafasi ya Musa. Mungu anaweza fika kiwango ya kukashirika kwa sababu yako. Kuna halama, kuna namna ya kuonesha yani wakati anapoona umekuwa mwaminifu kwake. Musa alikuwa mwaminifu katika yote ambayo Mungu alikuwa amempa. Alafu ikafikia kiwango Mungu hata akashirike watu wakisema na wewe. Unajua rafiki yako akiumia unaumia naye, akifurahi unafurahi naye. Alafu furaha ya Musa ilikuwa ni furaha ya Mungu. Huzuni ya Musa ilikuwa ni huzuni ya Mungu. Ukiwa na rafiki ambaye ni rafiki kweli kweli, ukiumia anaumia. Wakati unafikia kiwango ya kuwa rafiki ya Mungu, yani ukiumia Mungu anaumia, ukifurahi Mungu anafurahi. Kitabu cha Hesabu sura yake 12 shairi ile ya kwanza nitasoma katika jina la Yesu. Kisha Miriamu na Haruni wakasema mabaya juu ya Musa kwa sababu ya mwanamke Mkusi aliyemwoa, kwa kuwa alikuwa ameoa mwanamke Mkusi. Wakasema Bwana amesema na Musa tu. Mungu anasema tu na Musa, si aseme na sie. Bwana amesema na Musa tu. Ile iliwasukuma, alafu wakasema ile iliwasukuma wakasema na Musa, ameoa mwanamke Mkusi tu. Wakasema Bwana anasema na Musa tu, hasemi nasi vile vile. Bwana akakasirikia maneno yao. Basi mtu huyu Musa alikuwa mpole sana zaidi ya watu wote juu ya uso wa nchi. Bwana kasema ghafla na Musa na Haruni na Miriamu, tokeni nyinyi watatu mwende hata hema ya kusanyiko. Basi hawa watatu wakatoka. Bwana kashuka ndani ya nguzo ya wingu, akasimama kwa mlango wa hema, akaita Haruni na Miriamu, nao wawili walitoka nje. Akasema sikieni sasa maneno yangu, nabii akiwa katikati yenu. Mimi nabii akiwa katikati yenu. Mimi Bwana nitajijulisha kwa yeye katika maono. Nitasema naye katika ndoto. Shairi ya 7 ni pale tunafuatilia. Mtumishi wangu Musa si hivi. Yeye ni mwaminifu ndani ya nyumba yangu yote. Shika ile kitu. Mungu hawezi kubeba kiwango cha kuitwa rafiki kwa bure. Ni wakati mpendwa umejiacha kwake totalema. Yani yote ulionayo, vyote unavyofaa, kila kitu chako ni chake, na yote anayokuambia hauna wakati ya kujiswali, wakati ya kunungunika, wakati ya kusema uelewe usipoelewa. Ni wakati umejiacha kwake. Sheria sawa nasema mtumishi wangu Musa si hivi. Yeye ni mwaminifu ndani ya nyumba yangu yote. Nitasema naye mdomo kwa mdomo. Maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Naye atatazama umbo la Bwana. Kwa nini basi hamuogope kusema mabaya juu ya mtumishi wangu na juu ya Musa? Kasirani ya Bwana ikawaka juu yao, akaondoka. Kisha wingu likaondoka pale juu ya Miriamu, na tazama, Miriamu alikuwa na ukoma mweupe kama theluji. Haruni akaangalia Miriamu, na tazama, alikuwa mkoma. Haruni akamwambia Musa, bwana wangu, ninakusihi usiweke kosa hili juu yetu,
kwa kuwa tumefanya kwa upumbavu na kufanya dhambi, ninakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa nusu ya nyama yake inayokuliwa wakati alipotoka tumboni mwa mama yake. Musa akalia kwa Bwana akasema, umuponyeshe Mungu, ninakusihi. Unaona, Mungu alikwazikia Musa. Mungu hawezi kuita rafiki kama hauna hoga wa Mungu. Mungu hawezi kuita rafiki kama hauko mwaminifu, ama mtu aliye mwaminifu katika yale yaliyo ya Mungu. Katika somo hili natamani mpendwa, fikia kiwango ya kuitwa Mungu akuite rafiki. Kuwa rafiki ya Mungu ni kiwango chingine. Nasema sisi sote ni wana wa Mungu. Inasema watu waliompokea Yesu wanapewa uwezo, wanapewa nguvu ya kuitwa wana wa Mungu. Tangu umeokoka huku mtoto wa Mungu, ndio kuwa mtoto wa Mungu. Usitulie naye, lakini fikia kiwango Mungu akuite rafiki. Katika somo letu tuliyosema usiseme bongo kuna mpenda Mungu, Yesu mwenyewe alisema sitawaita nyinyi tena watumwa, lakini nitawaita rafiki, kwa sababu yote Baba aliyonifunulia nimewapa. Na kweli kuna wakati Yesu alikuwa anahubiri maelfu ya watu karibu 500, karibu 1500, alafu anasema nao kwa mifano. Lakini akifika kwa wanafunzi wake, nyuma ya kuondoka kwenye makutano ya watu wengi, alikuwa anawaambia waziwazi, anawafunulia maana ya mifano. Mpendwa, nasema katika lengo kubwa ya somo hili kusifikie kiwango ya Mungu yeye kukuita rafiki. Haiko wewe utajiita rafiki ya Mungu. Nilisema kuna wengi anasema Mungu ni rafiki yangu. Hapana. Alisema hamkunichagua mimi, ni mimi niliyowachagua. Mungu hawezi kuwa rafiki yetu hata kama natuita rafiki yake. Inaomba kumwogopa, inaomba kumnyenyekea. Kwa sababu ukikamata Mungu kama marafiki wa dunia wa mwili, alafu tadisikite na Mungu. Mungu hatuna saa ya kudisikite naye, saa ya kubishana na Mungu, saa ya kunungunikia Mungu. Manunguniko ni dhambi. Uone mema usipoona mema. Mungu ni Mungu. Mungu hawezi kukuita rafiki yake kama hayakupitiza ndani ya vipimo fulani. Ukijifunza kwa Musa vile Abrahamu, kuna vipimo fulani Mungu aliyowapitiza, lakini katika vipimo hivi hawakunungunika zaidi sana Abrahamu. Turudie kwa Abrahamu ambaye ni wa kwanza kuitwa rafiki. Kitabu cha Ibrania sura yake 11 shairi ya 17. Waebrania 11 shairi ya 17 mpaka ile ya 19. Waebrania 11 shairi ya 17 mpaka 19. Kwa imani Abrahamu wakati alipojaribiwa akatoa Isaka awe zabihu, na yeye aliyepokea ahadi alikuwa akitoa mwana wake. Nitarejea. Kwa imani Abrahamu wakati alipojaribiwa akatoa Isaka awe zabihu, na yeye aliyepokea ahadi alikuwa akitoa mwana wake, mzaliwa wake wa pekee. Nasema hauwezi kuitwa Mungu afike kiwango ya kukuita rafiki kama hayakujaribu. Kama kuna mambo mengine Mungu anaitika uyapitie, ni kusudi aone namna gani utajifaa. Kuna mambo mengine unayaombea yako pale pale, ama kwa ahadi za Mungu ashinde kuzitimiza, lakini ataona gisi gani utakavyoamua na gisi gani utakavyosimama. Shairi ya 18 ya ile Ibrania 11. Ndiye yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. 19. Akihesabu ya kuwa Mungu
anaweza kumfufua toka wafu, kumfufua toka wafu, akampata tena kama mfano wa ufufuko. Sijui kama unasikia shairi hii ya 19, akihesabu ya kuwa Mungu anaweza kumfufua toka wafu, akampata tena kama kwa mfano wa ufufuko. Ni kile kilichosukuma Mungu kuona kuwa Abrahamu ni rafiki yake. Abrahamu alikuwa tayari kutoa Isaka, yeye aliyepewa ahadi. Jua Abrahamu alikuwa ameifanya miaka karibu 25 akingoja ahadi. Alafu nyuma ya kupata Isaka amekuwa tu kijana karibu miaka 10, miaka 8. Alafu pale sasa Mungu akamwambia aende amtoe kama zabihu. Neno la Mungu nasema Abrahamu alihesabu ya kuwa Mungu anaweza kumfufua toka wafu. Abrahamu aliamini Mungu, akajua Mungu ana nguvu pia kumfufua, hata kama Mungu ameomba yeye amtoe kama zabihu. Mpendwa, nasema neno letu nasema rafiki ya Mungu. Kuna watu tu walioitwa rafiki ya Mungu, nasema ni wawili. Kuna Abrahamu, kisi vile umesikia katika Yakobo, ukisoma kitabu cha Isaya, hata alijua kuwa ni mmoja aliyeitwa rafiki ya Mungu. Kisoma Isaya sura yake ya 41, kitabu cha Isaya 41, hatutakuta hapa akielewa ya kuwa kweli Mungu alimuita Abrahamu kuwa rafiki yake, kuwa rafiki ya Mungu. Ukisoma Isaya sura yake ya 41 shairi ya 8, lakini wewe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Abrahamu rafiki yangu, mzao wa Abrahamu rafiki yangu. Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu aliyeumba mwanadamu kwa mavumbi, akifika kiwango ya kukuita rafiki. Mpendwa, nasema una namna ya gisi inaacha Mungu akuite rafiki. Ya kwanza ni wakati umemtumainia, yaani tumaini yote tumeiweka kwake. Tumaini yote ni wakati chochote anaweza kuomba, ikiwa chochote unaweza kipokea ama anakiomba kwako, chochote unachopokea alafu anakiomba kwako, wakati uko tayari kumwachia chochote. Mtu unayetumainia uko tayari kumwachia chochote. Kuna watu wanasema wanatumainia Mungu, lakini kuna kile ambacho Mungu akimuomba hawezi kumpa. Unarejea, kuna watu wanasema wanatumainia Mungu, lakini Mungu kuna kile anaweza kuomba hauko tayari kumpa. Mungu hawezi kukuita rafiki kama hauna hoga yake, kama hauko mwaminifu. Mwaminifu ni mtu anayebakia katika imani. Hata mateso yanapokuja, taabu zinapokuja, majaribu zinazokuja, hizi pambane na imani. Vitisho na maogopesho yanayotokea ili yapambane na imani, alafu unabakia katika mshimamo. Unapotukanwa, kusemwa ama kudharaulika, unabakia katika mshimamo. Mwaminifu ni mtu ambaye anaamini katika hali zote, hata hali zinazoonekana kwa nje kuwa haziwezi wezekana, mambo haiwezi fanyika, nabakia kuamini. Sikia Abrahamu anasema katika ile Waebrania 11 mahali tumesoma, Biblia inaendelea kuonesha mpendwa, ya kama Abrahamu aliyepata ahadi ya kuwa ndani yake katika Isaka Mungu atampa mataifa, atapata mataifa. Lakini tena huyo Mungu Abrahamu wakati alipopokea kwa imani, Abrahamu akajaribiwa, akatoa Isaka kuwa zabihu. Na yeye aliyepokea ahadi alikuwa na ahadi. Ingelikuwa wewe, ingelikuwa mie, pengine ningeshakia na kusema kosa ya ahadi ilikuwa sauti ya shetani, ilikuwa ya Mungu. Aliyepokea ahadi
aliyekuwa akitoa mwana wake, mzaliwa wake wa kwanza, mzaliwa wake wa pekee, alikuwa hana mwingine. Ndiye aliyeambiwa katika Isaka, uzao wako utaitwa, yaani ndani ya Isaka ndio mtatokea uzao. Alafu ule aliyesema ndani yake uzao utatokea katika Isaka, alafu anamwambia ende amtoe, ende amuue. Mungu hahitaji uwe kitu chako, lakini Mungu anahitaji aone ndani yako kuna mpenda zaidi ya vyote ulivyo navyo. Narejea, Mungu anataka usiwe kile ambacho kinaweza kutenga naye ama kukamata nafasi yake. Kama alimuita rafiki, linasema Abrahamu alikuwa na tumaini kuwa hata Mungu anaweza kufufua. Mungu anaweza kufufua. Mungu anaweza kufufua hata kama amemtoa tu kwa Mungu. Mungu anaweza kufufua. Mpendwa, confiance inapita yote. Tumaini inapita imani. Kwa sababu kuna wakati imani inaweza punguka, lakini mtu wa tumaini anabakia. Tumaini ni tofauti na imani. Imani inaweza shuka, imani inaweza punguka. Tumaini linasimama bila shaka. Imani inaweza ingiliwa na mashaka, lakini tumaini inasimama bila shaka. Uone usipoona, ujaribiwe, tumaini linasimama, kwa sababu unabakia ukiamini kuwa aliyesema. Na we mtu wa tumaini anabakia akiamini kuwa aliyesema naye si Mungu. Nasema kitu ya kwanza, kusudi Mungu akuite rafiki yake, inaomba kwanza kuwa na tumaini yote kwa Mungu. Tumaini yote kwa Mungu. Wakati tumaini yote iko kwa Mungu, hauna kitu ulicho nacho, watoto wako, kazi yako, vyote ulivyo navyo, uko tayari. Mungu akikuomba chochote, hata mke, hata mtoto, hata kazi, hata chochote, wakati ungali na kitu kenye hauko tayari kuachia Mungu, hapa huyafika kiwango ya kuwa rafiki ya Mungu. Narejea, wakati ungali na kitu kenye hauwezi anza kuacha juu ya Mungu, hauyafikia kiwango ya kuwa rafiki ya Mungu. Nasema lengo kubwa katika somo hili kusudi tu fike kiwango ya kuwa rafiki ya Mungu. Yesu alisema, kwa sababu nimewapa yote Baba aliyonipa, alafu sitawaita nyinyi watumwa tena, bali nitawaita rafiki. Kwa sababu mtumwa hajui yale bwana wake anayoyatenda, lakini rafiki anajua yote. Kuna siri, mpendwa, ambazo naweza kupewa. Nimeingilia katika shairi ya kitabu cha Hesabu, kwa sababu Musa alikuwa rafiki ya Mungu. Mungu aliahidi kuwa Musa atasema naye uso kwa uso. Anasema nabii akiwa katikati yenu, nitasema naye kwa maono na kwa ndoto, lakini Musa nitasema naye waziwazi. Nitasema naye waziwazi. Nitasema naye waziwazi. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura yake, nitasema naye waziwazi. Mpendwa, hali yako ya uaminifu, hali yako ya kutii, hali yako ya kuogopa Mungu, hali yako ya kutumainia Mungu, katika kumtumainia yote kabisa, tumaini lako lote kuliweka kwake, inaweza kubeba kiwango cha Mungu kukuita rafiki. Nasema sisi sote ni watoto wa Mungu. Ni kama vile watoto wote ni watoto wako, lakini kuna mtoto anayekupendeza kila mara. Tumeumbwa ili tupendeze Mungu. Usiku na mchana tafuta kupendeza Mungu. Katika maombi yako tafuta kupendeza Mungu. Katika maabudu yako tafuta kupendeza Mungu. Katika yote unayofanya tafuta kupendeza Mungu, hapana kujipendeza wala kupendeza watu. Mtu anayependeza Mungu ana vitu ambavyo anajiima, anatii siku zote, wakati wa furaha, wakati wa taabu. Mtu anayetafuta kupendeza Mungu anampendeza katika hali zote, apate sipopata. Tufikie kiwango kanisa. Tufikie kiwango Mungu akuite rafiki yake. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 13
na tatu. Kutoka 33. Tuisome shairi ya tuanze kwa shairi, tungeanza kwa shairi ya kwanza, tuanzie shairi ya 7. Basi ilikuwa desturi ya Musa kutoa hema na kuisimamisha nje ya kambi, mbali na kambi akaita hema ya kusanyiko. Mnajua katika Agano la Kale walikuwa wanatembea na hema. Mahekalu ilikuwa haijaanza jengo hizi ambazo zinajengwa leo. Hema walikuwa wanatembea nayo. Na ilikuwa kila mtu anayetafuta Mungu, anayetafuta Bwana, akatoka akakwenda hata hema ya kusanyiko iliyo nje ya kambi. Na ilikuwa wakati Musa alipotaka kwenda ile hema, alipotoka kuendea ile hema, watu wote waliondoka, wakasimama kila mtu kwa mlango wa hema yake, wakitazama Musa hata akiingia hemani. Ilikuwa wakati Musa alipoingia hemani, nguzo ya wingu ilishuka ikasimama kwa mlango wa hema. Bwana akasemezana na Musa. Watu wakaona nguzo ya wingu ikisimama kwa mlango wa hema. Watu wote wakasimama na kuabudu, kila mtu kwa mlango wa hema yake. Kila mtu kwa mlango wa hema yake. Kila mtu kwa mlango wa hema yake. Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama mtu anavyosema na rafiki yake. Kisha karudi tena kwa kambi, lakini mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni kijana hakuondoka katika hema, alibakia katika hema. Mungu alisema na Musa uso kwa uso, kama mtu anavyosema na rafiki yake. Kiwango kile, mpendwa, Mungu alisema na Musa uso kwa uso. Yaani Musa alikuwa na mafunuo mengine. Kuna somo ambayo tunaisoma tukisema naye penda sana, anasamehewa sana, anafunuliwa sana. Mpendwa, tafuta kutukuza Mungu. Kitu kingine kinachoacha Mungu akuite rafiki yake ni wakati tunatukuza Mungu. Katika yote tunatukuza Mungu. Nimesema ya kwanza tumaini, ya pili kuamini ya kuwa Mungu si msemaji. Mungu akiona kuna muamini katika vipindi vyote, yaani unapanda kiwango cha kumwamini katika hali yote. Namna kitabu cha Yeremia sura yake 1 shairi ya 12. Ndio Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaangalia neno langu ili nilitimize. Mungu akiona kuwa unajua kile ambacho Mungu alishakuambia, hataki kuwe namna gani. Unajua mwenye alikuambia anachunga neno lake. Mama, papa, pengine huko na ahadi ya Mungu, alafu mambo iko pale pale. Tumainia Mungu. Tumaini ni kushingoya na kujua nani amekuahidia. Si mwanadamu anasema analichunga neno lako, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Ni ile Abrahamu aliamini hata kama Mungu anaweza kufufua Isaka. Ile alikuwa tayari kutoa Isaka. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya 22, Abrahamu alitoka akaenda safari ya siku 3 ili aende chinja mtoto yake. Na ilikuwa nyuma ya maneno haya, Mungu akamwambia Abrahamu. Nyuma ya maneno haya, Mungu akajaribu Abrahamu, akamwambia Abrahamu, na akasema mimi ni hapa. Akasema, toa sasa mwana wako wa pekee
unayempenda Isaka. Uende zako hata nchi ya Moria, umtoe pale kwa sadaka ya kuteketezwa juu ya moja wa milima nitakayokuambia. Abrahamu akaondoka asubuhi mapema, akatandika punda lake, akatoa wawili wa vijana wake pamoja naye na Isaka mwana wake, akapasua kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akakwenda kwa pahali Mungu alipomwambia. Siku ya tatu Abrahamu akanyanyua macho yake, akaona pahali penyewe mbali. Siku tatu Abrahamu iko anaenda gisi Mungu amemuongoza. Mpendwa, siku tatu ili uende uwe mtoto yako. Hii ni tumaini ya ndani, kutumainia Mungu. Yaani tumaini yako yote unaiweka kwa Mungu, konfiansa yako yote ukijua Mungu. Hata kama alikuwa ameambia Abrahamu, kwa sababu Abrahamu alikuwa na ahadi, wapendwa, ya kama ndani ya Isaka mtatoka uzao mataifa. Alafu ule Mungu aliyemwambia tena ni ule anamwambia mpatie Isaka. Kuna vipindi vinyo unapitia, Mungu anataka aone gisi gani utakavyo fanana ndani ya kipindi fulani. Kuna watu ambao Mungu anatuma karibu nawe, ni watu wakali kwako. Mungu anaona namna gani utakavyosimama mbele ya majaribu yale yaliyo mbele yako. Yako mambo mengine Mungu niye anaruhusu yakuye karibu nao. Kuna ahadi unazo Mungu ashindwe kuzitimiza, lakini anataka aone jinsi gani utakavyo ngolelea hiyo ahadi na kama utabakia kwenye msimamo. Nimesema tumaini ni tofauti na imani. Inaomba tuingie katika tumaini kama Abrahamu. Imani inaweza shuka, imani inaweza punguka. Tumaini ni kusimama bila shaka. Abrahamu hakuona shaka kwa Mungu aliyemwambia ndani ya Isaka uzao utatoka. Biblia inasema hata aliamini kuwa Mungu anaweza kumfufua, hata kama amemtoa kuwa zabibu. Mungu anaweza kumfufua. Ndiyo, imani ni kuwa na hakika, kusadiki sana mambo yasiyoonekana. Lakini kuna wakati imani inaweza punguka. Tunakuta ndani ya kitabu cha Luka sura ya 22. Tukiisoma tunakuta habari ya Petro. Luka 22 shairi ya 31. Bwana akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani ametaka awapepete nyinyi kama ngano, lakini nimekuombea imani yako isipunguke. Nasema imani inaweza punguka. Simoni imani yao ilikuwa imepunguka, lakini mtu wa tumaini nasema nabakia na mshimamo hata katika hali zote. Mtu wa tumaini anashingoya hata katika ugonjwa kwa kupona. Mtu wa tumaini haone hali za nje. Hali za nje zinaonesha kuwa umezeeka. Hali za nje zinaonesha kuwa hauwezi zala tena. Lakini mtu wa tumaini angalie hali za nje. Hali ya nje Abrahamu ilionyesha kuwa amezeeka. Sara mke wake ya kuwa kawaida wanawake imekwisha kwake. Hali yako ya nje na vile ambavyo nakuambia, lakini jua Mungu analichunga neno lake. Usiangalie hali ya nje, lakini amini neno la Mungu, amini ahadi za Mungu kwa ajili yako. Mungu ameahidi kukuponya, ameahidi kukufungua, ameahidi kukuinua, ameahidi mpendwa kukusamehe. Usiangalie hali ya nje. Nasema imani inaweza punguka. Ni ile Yesu akasema, lakini nimekuombea imani yako isipunguke. Na wakati unapogeuka usibitishe ndugu zako. Usibitishe ndugu zako. Akamwambia Bwana, mimi
ni tayari kwenda pamoja nawe katika kifungo hata kufa. Ilikuwa tu ni masemi yake. Nasema tumaini ni kushimama bila shaka, uone usipoona. Ukijaribiwa unaamini neno la Mungu kuwa liko pale, namna Mungu anavyochunga neno lake. Hii inakuingiza kuwa rafiki ya Mungu. Mungu atakuita rafiki kwa sababu anajua yote ulio nayo. Hakuna kile kenye unaweza muima, vyote uko navyo ni vyake. Vyote umepata kwake ni vyake. Mungu akikuona kwa ile kiwango anakuita rafiki. Hakuna chenye unaweza ogopa kuachilia Mungu ndani ya maisha yako. Kuna watu, kuna vinyana naweza achia Mungu na vinyana hawezi patia Mungu. Anawaza rafiki yako uko tayari kulia naye, kufurahi naye. Mpendwa, ni ile tunahitaji tupande kiwango ya Mungu tuita rafiki. Na watu ambao wamekuwa rafiki za Mungu, Mungu anawakashirikia. Angalia waliposema Musa, Haruni na Miriamu. Nasema ukoma mweupe uliangukia Miriamu. Mungu akasema, nabii akiwa katikati yenu, nitasema naye kwa maono, nitasema naye kwa ndoto, lakini Musa si hivi. Miriamu akasema, jua ni unaongea na Musa. Kwanza Musa iko na dhambi. Kuko watu wenye watu wanatafuta kwa watu wako makosa. Musa ameoa mwanamke Mkusi. Mungu alikashirika kwa sababu ya kusema na Musa. Mungu akasema, Musa ni mwaminifu katika nyumba yangu. Musa ni mwaminifu. Kuna watu ni waaminifu. Ukijituma tu kupigana na mtu mwaminifu na rafiki ya Mungu, mpendwa, utapata matatizo. Usijaribu kupigana na kila mtu ovyo. Hujui ni nani macho ya Mungu. Hujui kiwango gani amefikia wapi na Mungu. Usijitume kuongea mtu. Haujui Mungu amemuingiza katika kiwango gani. Haitoshi kuwa mwana wa Mungu, haitoshi kuwa mtumwa. Acha ifike kiwango Yesu atuite rafiki zake, ili atupe mafunuo mengine na atufunulie tena zaidi. Tuendelee kesho kwa neema ya Bwana. Baba, ninakushukuru kwa neno la neema. Merci kwa neno la asubuhi ya leo. Merci kwa matendo yako makubwa. Merci kwa wema wako, kwa uzuri wako. Ninashuka uinuke. Ninanyenyekea ujipatie sifa. Neno hili lisirudi kama vile limekuja. Jinsi mvua ishukavyo, vile neno lako haliwezi kurudi pasipo kutimiza mapenzi yake, malengo yake. Jinsi mvua inavyoshuka kwa ajili ya kuotesha, kumalisha. Neno lako ni kama upanga. Acha Bwana tukimbie manunguniko. Tuwe tayari kuacha yote kwa ajili yako. Tukuwekee tumaini. Yani tuwe na msimamo katika hali zote. Tuamini neno lako kuwa wewe si msemaji. Tuamini ahadi zako katika vipindi vyote. Kwa jina la Yesu ninakushukuru Mungu mkubwa, uliyewezea Abrahamu, ukamwezea Musa. Hata wanafunzi wako ufika kiwango ya kusema, sitawaita nyinyi tena watumwa, bali nitawaita rafiki. Ninaomba umama kuongezeka, ubaba, udada, kanisa lako Bwana, tufikie kiwango ya kuwa rafiki zako. Mimi nakushukuru, mimi nakutukuza. Ufike kiwango ya kutuita rafiki. Wewe ndiye unaita mtu rafiki. Wewe ndiye umetuchagua, tukuchagua wewe. Neema izirike mahali pote. Na kama unatuita rafiki, tuendelee kukuogopa, tuendelee kukuabudu, tuendelee kutetemeka, tuendelee kutii bila shaka yoyote. Neema izirike. Ninaomba na walio wahitaji asubuhi hii,
Naomba na walio wagonjwa asubuhi hii. Naomba na wote wanaongojea kitu kwako Bwana. Acha aliye na imani ya kupokea kitu asubuhi hii akipokee. Katika jina lako Yesu, jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani na chini ya dunia. Ninakushukuru Bwana, maana tukiomba kitu sawa na mapenzi yako natusikia. Na kusi Bwana, nuru yako ingae pande ine kote sauti inapokwenda. Yoyote anayefuata neno hili na kuomba neema kote alipo, Baba ukamwangasia, Baba ukamjifunua kwake, Baba ukamponya, Baba ukamfungua. Walio wagonjwa, wewe ni Jehova Rafa, uliyebeba udhaifu wetu na tabu yetu. Adhabu ya salama yetu iliwekwa juu yako, na kwa kupigwa kwako tumepona. Naomba kupona kwa aina yote ya magonjwa katika jina la Yesu. Asante kwa uponyaji. Naomba ufungulifu kwa wafungwa katika jina la Yesu. Naomba Bwana, uwezekano wa mambo yaliyoshindikana kwa watu kwako yanawezekana. Hapana jambo lisilowezekana kwako. Neema iwe kubwa na ushindi juu ya vita mbalimbali na vilivyokufa vikafufuka. Wema wako na uzuri wako utangaze. Ni ufalme gani utakaosimama mbele ya ufalme wako? Ni mamlaka gani yatakayosimama mbele ya mamlaka yako Yesu? Ulisema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani na chini ya dunia na chini ya dunia. Naomba ufungulifu kwa wafungwa wanaofungwa kwa ndoto, kwa hali yoyote. Baba wa neema zote waangazie na kuwaokoa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki mpendwa, na Mungu akukumbuke katika mambo yako yote. Amen.